sisi wanafunzi ambao tuko hapa tuko na skills ati tunaweza tukafanya kazi. Mimi hapa nimefanya hospitality, tumefundishwa hot kitchen, tumefundishwa pastries, tunaweza tukapika mandazi, tukapika chapati nyororo laini kabisa na yenye iko na ladha tamu kabisa. Kwa maana tumesoma kwa wale wenye wako na cheo cha juu, walimu ambao wamehitimu ndio wametufundisha, na tunashukuru sana kwa ajili ya fursa hii. Ingekuwa ni nguvu zangu singekuwa hapa. Kwa maana George Koimburi alituita kutoka mashinani tukuje tusome ili tuache kusema hakuna makazi. Sasa saizi tuko na skills na ninasema Juja itabadilika, kwa maana sisi youths hatutaingilia madawa, hatutaingilia wizi, tumepata skills na tutasimama nazo na tuendeleze Juja pamoja. Kwa hivyo serikali ningeomba itie bidii zaidi kufund all the representatives walichaguliwa na wananchi. Tuliwachagua ndio watoto wetu wasome, tuliwachagua ndio tuwe na mabarabara. Na the best life can only key is only education. Tuelimishe vijana, tuelimishe wasichana. Haya education inahitajika, tujenge technical institutes katika areas zetu also. To make sure mambo ya kwenda mbali, mambo ya hostels na nini, if it can be curbed. Then kila mzazi yoyote anaweza afford shule ambayo iko hapo kwake nje, ambayo itakuwa na demand ya resources zaidi. Ningeomba serikali yetu, kuna miswada ambayo tumeweza kuyapeleka pale bungeni, waweze kutuongezea pesa ambazo ni za elimu, sababu unapata masomo yamekuwa ya bei ya juu sana. Sana sana ukiangalia masomo ya university, unapata mzazi hawezi kusomesha mtoto wake amalize, sababu wakati mwingine unapata elimu imekuwa changamoto. Kwa hivyo ningeomba serikali yetu ya William Samoei Arap Ruto mkubali huu mswada ukipita pale bungeni, tuongezewe pesa ambazo ni za universities ndio tuweze kusimamia elimu kwa watoto wetu waweze kumaliza masomo yao. Tumejipanga vyema kabisa, tuko sambamba, tuko tayari kufanya kazi. Kwa wale wote wanahitaji ma cooks, wapishi, wale wa beauties, kwa salons, kwa kushona nguo, tuko sawa, tumepata hizo skills.